Yes, ile kitu sisi imekuja leo kusema happy cultural day. Happy cultural day. Happy utamaduni day. Happy utamaduni day. Yes, ile kitu nasema ni kwamba sisi watu yote tuendelee kushika nini? Utamaduni. Tuendelee kushika nini? Utamaduni. Hiyo ni kusema olkereti, yani hii mambo ya siku hizi tuachane nayo bwana. Unakuta msichana anakaa kama rainbow. Unajua rainbow? Ile kitu nafukusa mfua. Ile kitu nashauri hivi nafukusa mfua. Mstari saba. Shauri napata msichana hapa, navaa rangi nyingine kama damu na mnai. Naitwa leposi. Na kama inaitwa nini? Cutex. Cutex. Nashika Cutex na weka hapa hiyo Cutex. Alafu nakamata ingine nakaa fumpi, naweka hapa hivi napaka na mnai. Kwani umekuwa ukuta? Alafu tena nashika ile ingine naweka hapa hivi. Macho yanakuwa mrefu. Macho yanakuwa mrefu, naitwa nini hiyo? Banokula. Banokula. Yes. Alafu kitu ingine tena inafanya anaweka hii inaitwa tai. Napendua kichwa na mna hii rangi. Napendua kichwa kabisa. Sasa kwanza hiyo watu naweka dai. Hatari sana bwana. Kisonono. Kikisonono iko na dai. Hiyo ni kisonono dubu. Itakupendua hata wewe. Itakupendua hata wewe. Sasa kuna nyingine nadunga huko. Yes. Nadunga. Mkene mpaka nadunga ulimi. Hiyo sio utamaduni bwana. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema lazima watu idumishe nini? Utamaduni. Na leo ikiwa siku ya utamaduni ni kuhakikisha kwamba tumechunga utamaduni yetu. Unasikia? Bado naongea kama gavana ya kaunti yetu Narok. Yeye ya anachunga utamaduni lakini kwa nini hapa nafanya? Acha mimi nimalize nikisema, kama nisimalize. Nasa maliza. Kwani iko nini? Duniani tushikilie utamaduni. Yes. Ndio maana dunia inaitwa duniani. Wacha niongee na kirengesa. Unajua iko wasungu naangalia sisi. Yes, in the traditional day of the museum. In the carbon dioxide of the clothing, in the fallopian tube of the wall of the transpiration.